Lakini pamoja na miradi hiyo kwa upande huu wa usafirishaji, miundombinu ya usafirishaji, tunaendelea na ujenzi wa viwanja vya ndege. Tunao miradi 11 ya ujenzi na ukarabati wa viwanja vya ndege ambayo inaendelea. Tunaendelea kutekeleza miradi hii kwa gharama ya shilingi bilioni 660.3. Miradi hii iko katika hatua mbalimbali, na pia tunao mradi mmoja wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha kule katika mpaka wetu wa Tanzania na Malawi. Kazi hiyo inaendelea, tunatumia pale shilingi bilioni 27.7 na kazi inakwenda vizuri. Miradi ya barabara iko ambayo imeshakamilika, kama ambavyo niliwaambia mara ya mwisho, tumeshakamilisha miradi 9 hivi karibuni ambayo imegharimu shilingi bilioni 915.3. Lakini pia tuna miradi ya viwanja vya ndege ambayo pia tuliokuwa tumeitaja mara ya kwanza kama mtakumbuka. Sasa kuna miradi takriban mitano imekamilika na viwanja vya ndege hivi sasa viko tayari kwa kazi. Tumekamilisha miradi hiyo kwa gharama ya shilingi bilioni 173.8. Labda kwa wale ambao wangependa kuvijua viwanja vilivyokamilika, pengine mnakusudia kwenda kutua huko, tumekamilisha uwanja wa ndege wa Mtwara ambao uwanja una urefu wa kilomita 2.75. Tumekamilisha uwanja wa ndege wa Songea. Tumekamilisha uwanja wa ndege wa Chato. Tumekamilisha uwanja wa ndege wa Songea kama nilivyosema, na pale Songo tumeweka taa ambapo sasa ndege zinaweza kutua mchana na usiku.